Bonjour mesdames, bonjour messieurs, vous êtes sur votre radio, bienvenue à suivre cette rubrique Un quart d'art de Zonard présentée par Calvin Moulungu. Un plaisir de recevoir mon ami Adam Magic Tourda Boy. Bienvenue, welcome. On est là, Calvin Moulungu. Ouais, c'est un plaisir. C'est vrai, ça fait longtemps, tu vois, la panga et tout. Ça fait un bail, Kabisa, mais Léo, tu n'as pas mal, Kabisa, tu me dis vite, tu vois quoi. Voilà, c'est vrai, dernièrement, dernière sortie, Yako, il quoi acoustique. Il quoi acoustique, freestyle, tout. Il y a Life Young, qui si. Il y a un volume en musique, il y a tout changement dans la vie, quoi. Je n'ai pas fait un freestyle, tu es dans la salle. Ok. Na nini tu chunge bientôt? Ouais, bientôt il y a des il y a beaucoup de surprises quoi. Donc baby kombele, donc ba fan ba ko tout connecté. Ouais. Donc ba stoche moko qui parle et tout ku tourna boy ba tapata bia trop. Voilà. Sinon tourna boy tourna kiana ama piano sur ama piano. Et tu vois chez je quoi identité. Chez tourna tembela ku gisi dunia ko naenda. Donc voilà. Tout qu'on a tembela mu idéologie dunia. Gisi ama piano na kanga dunia. Voilà. Et na chez tout ko capable ku fanya benye dunia na penda quoi. Et là maintenant on va passer 15 minutes live avec toi. Niko poa sana, niko pre kabisa kupatia mashabiki kama wanavyopenda kwa. Let's go. Mama we. C'est vrai. Afande rwedi niko na tuna boy kuwapa mapiano tena mjinjo. Tumwabudu Mungu. Abudu Mungu. Tumwabudu Mungu. Imama we. Abudu Mungu. Eh Mungu we. Abudu Mungu. Eh Mungu wangu we. Mungu. Eh Mungu we. Abudu Mungu. Eh Mungu wangu we. Yesu. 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 Yesu kamata bisu. Yesu. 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 Yesu kamata bisu. Yesu. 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 Yesu kamata bisu. Yesu. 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 Yesu kamata bisu. Nililala jana wengine wakwamuka baba. Yesu kamata bisu. Kama niko leo ni kwa neema yako baba. Yesu kamata bisu. Wamoja walikufa na sida. Wengine wakakufa na sida. Onalo na kula nyama na kirda. Ila mimi mzima bila shida. Nilianza kama Adama Jigo. Onalewa na nitaturna boy. Sasa leo naonekana kukaliko. Saint Esprit nina enjoy. Tumwabudu Mungu. Ah. Abudu Mungu. Ah. Tumwabudu Mungu. Hey mama we. Abudu Mungu. Let's go. Eh Mungu we. Abudu Mungu. Eh Mungu wangu we. Eh Mungu we. Abudu Mungu. Eh Mungu wangu we. Yesu. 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 Yesu kamata bizu. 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 Yesu. Raba shaka wa Kristu wote mtoe sadaka. Yesu. Yeah, wachao ni shoka mada. Yes. Wanaopinga, wambie kwamba Mungu anatukinga. Hey, ni wajinga, mana wanapinga uchinga. Kulala kuamka sio kawaida maniga. Yesu kamata bisu. Nimemaliza mwaka, ndio maana niko na ringa. Yesu kamata bisu. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Yesu kamata bisu. Mana na mabaya wamepiga kofi chongo ya kisu. Yesu kamata bisu. E baba tunakomba tushushie mwana wako Yesu Kristo. Yesu kamata bisu. Kwa maana bila wewe afande yangelikuwa mutu. Yesu kamata bisu. Yesu. Mwabudu Mungu. Mwabudu Mungu. Tumwabudu Mungu. E mama we. Budu Mungu. E Mungu we. Budu Mungu. E Mungu wangu we. E Mungu we. Budu Mungu. E Mungu wangu we. Yesu. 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 Yesu kamata bisu. Yesu. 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 Yesu kamata bisu. Yesu. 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 Yesu kamata bisu. Yesu. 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 Kama Adama Chico, onalewa na nita turna boy. Turna boy. Saint Esprit. Saint Esprit. Saint Esprit. Saint Esprit. Leo kila mtu atadeka kumamake. Kumamake. Kila
Salam, toi t'as deka kumamake. Kumamake, mini t'as deka kumamangu. We utadeka kumamako. Yeah, t'as deka kumamake. Soto t'as deka kumametu. Eh, kumamake. Atadeka kumamake. Kumamake. Atadeka kumama. Ndatekia kumama. Mama. Atadeka kumama. Ndatekia kumama. Mama. Atadeka kumama. Mama, smama, mama, leo nimekumbuka kudeka. Ayuku, yuku, yuku. Tangu toto, mama lini dekeza, dekeza. Tangu toto, mama lini dekeza, dekeza. Mazuri mabaya, mama kani onesha, onesha. Chakula maziwa, mama kani nyonyesha, nyonyesha. Mama ni mutu wa samani, kushinda taveza, taveza. Ninyonyesha. Nidekeze, ninyonyeshe, natako nilegeze, legeze. Mama, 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 mama. Mama yangu we. Mama, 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 mama. Leo kila mtu atadeka kumamaki. Kumamaki. Kila mtu atadeka kumamaki. Kumamaki. Mini tadeka kumamangu. We utadeka kumamako. Yeah, atadeka kumamake. Sote utadeka kumametu. Hey, kumamake. Atadeka kumama. Ndatekia kumama. Kumamake. Atadeka kumama. Ndatekia kumama. Kumama. Mama. Atadeka kumama. Ndatekia kumama. Kumama. Mama. Atadeka kumama. Ndatekia kumama. Mama. Hey, smama. Mama. Leo nimekumbuka kudeka. Akuku wake wa mama wengi duniani. Mama ni mmoja. Wa wodo wa kwanza kutombia kanisani. Hey, mama ni msamaria. Kumbuka ta mama wa Yesu bikira. Mama ni mmoja. Alipanguza machozo kilia. Ulicheze matopeni mama akavumilia. Hey, ninyonyeshe. Nidekeze. Ninyonyeshe. Natako nilegeze. Legeze. Hey. Mama, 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 mama. Mama yangu we. Mama, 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 mama. Leo kila mtu atadeka kumamaki. Kumamaki. Kila mtu atadeka kumamaki. Kumamaki. Mini tadeka kumamangu. We utadeka kumamaku. Yeah, atadeka kumamaki. Sote utadeka kumametu. Hey. Kumamaki. Atadeka kumamaki. Atadeka kumamaki. Kumamaki. Atadeka kumamaki. Kumamaki. Atadeka kumamaki. Kufa kufa wanu. Eh. Salouati B. Eh. On se lasse jamais. On joue la meilleure. Restez sur votre station préférée. Sur votre station préférée. Qui vous stase radio. Balite pona ninyo yo yo yo. Nilianza kama Adama Jigo. Ona lewa na nitadur na boy. Sitaki mambo ya stress. Mambo ya mapenzi nimeatupa mbali. Nibora niniwe fresh. Nitafute pesa nichunge salari. Nimechoka na kuuza mesh. Nimeona pema niuze gagari. Hey, hawachoka kikutu check. Watakupa lowe utazani ni asali. Mbali sana. Mambo ya mapenzi mbali sana. Mbali sana. Ningali mtoto ni kule uja. Nibora niwe singo, nimechoka fingo. Nimwimbie nyimbo. Kazangu ni mikronjo yangu mibulo. Sitaki maringo. Hey. Lelo na lo keo lalio zoseka. Lobi na lo keo la mukio zolela. Botika na koma libre lilo na zomela. Botika ngana vyoyo ya kuseka seka. Ah, na yeko bina, na yeko sepeli sanzoto. Mama yo, nazali mubali ya bwato. Yanga kitoko, reserve na molonga ni na yo kavero. Silvi na kode se voare yete. Ope singa imbote nga inandimi. Na miziki ya shege kevinga na boya teo. Hola yela yela. Hey. Yela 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 yela. Hey. Just a
mwana mama nazala kalala na laki mwana moke makambo foye yelinga mawaye mwana mama na bota mana famia ki pauvre mbongo araswe matisinga sikre ya ya nga mwana kongo nandimaka kosala ba projet me ba meshi ya bana base yolianga mbongo ebele nesika na zui na mela na bandeko na nga ebembe na nga mokolo na kokufa nga yoyo kembi tuna boy na lelio lelo na lobi ulali ozoseka lobi na lobi olamuki ozolela botikana koma libre lelo nazomela botikana na bioyo ya kosekaseka Naye kopina, naye kosepelisa nzoto mama yo Nazali mobali ya bato Yanga kitoko, reserve na molonga nina yo kabero Sylvie na kode se voire yete Ope singa ingote inga inanimi Na miziki asheke kembinga na boya teo Yela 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 Oeza ndule, ndule ya bakoko Leopold Kamanyula Zwa mwasi na yo, bina na ye na respect Ken John Mulemeri, bina malembeko Kalve Mulumbu, yes Vie Koko, Kobakova One Fidel Karuiche, Leokandule, ndule Qui vous stase. Sur cette fréquence, on vous offre la garantie du... Afrika toa imani milele E Mungu baba tunataka useme Fanya miujiza ili watu waone E Mungu baba tunataka useme Sisi Afrika toa imani milele E Mungu baba tunataka useme Fanya miujiza ili watu waone Kumbe Mungu ni mweusi, nilimuona mukiza Shetani ni muzungu, nilimuona mumuangaza Kumbe Mungu wa Afrika, ndo Mungu wa Europa Mungu wa Amerika, ndo Mungu wa Asia Ni mweusi, Mungu ni mweusi Ni muzungu, Shetani ni muzungu Ni mweusi, Mungu ni mweusi Ni muzungu, shetani ni muzungu Mungu wa mande, wa mandela Ndo munga turna boy, tutapiga vuvuze, vuvuzela Paka leo ta enjoy Kosa kosa bongo flavor mapiano na rumba Mungu mweusi wa Afrika Ndo tunafanya si wa Afrika tunatoka masupa mahali popote tunasikika E Mungu baba tunataka useme Sisi wa Afrika twa imani milele E Mungu baba tunataka useme Fanya miujiza ili watu waone Kumbe Mungu ni mweusi nilimuona mugiza Shetani ni muzungu, nilimuona mumuangaza Kumbe Mungu wa Afrika, ndo Mungu wa Amerika Mungu wa Erika, ndo Mungu wa Asia Ni mweusi, Mungu ni mweusi Ni muzungu, Shetani ni muzungu Ni mweusi,
Mungu ni mweusi ni muzungu Shetani ni muzungu Shuka chini Mungu mweusi kama mimi Rusha vumbi Paka kimbize majini hey. Ukweli uno kwa nini wakuaribie jina na madini mengi lakini hakuna ya Afrika Nimeona kaseti ma video Umenjwa mzungu ujaweka mweusi Shetani na mewekwa mweusi Yes Ukweli uno kwa nini wakuaribie jina Tokaza kwa wajuhu Mungu uni wa Afrika Yes Shabote Ni mweusi Mungu ni mweusi Ni muzungu Shetani ni muzungu Yes Ni mweusi Mungu ni mweusi Ni muzungu Shetani ni muzungu Hey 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 Bumba Bombo clat Boo Bob Gum Kamanyula His dash Boo Mwagwan Long fast day Yeah. Nilianza kama Adama Jigo Onalewa na nita turna boy Turna boy Woo. It's Joel on the Tunawa song, song, song Kama ukali wa muogo Tunape Kenya, Kenya, Kenya Kama karanga za masisi Tunawa vuta, vuta, vuta Kama miandiko ubaoni Tunawa twang, twang, twang Kama vile tuna twanga sombe Ale sove le voyou, sove sove le voyou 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 Banya za mwene Siko mkabati Kenya kikuya Zita muluma luma a panya za mwenu Ziko mkabati Kenya kikuya Zita wananitaka marto Nikona pika msumari kushapo Wananitaka marto Nikona pika msumari kushapo yeah. Wananitaka marto Nikona pika msumari kushapo Wananitaka marto Nikona pika msumari kushapo Tunawa song, song, song Kama ugali wa muogo Tunape Kenya, Kenya, Kenya Kama karanga za masisi Tunawavuta, vuta, vuta Kama miandiko ubaoni Tunawatuanga, tuanga, tuanga Kama vile tunatuanga sombe Ale sovele vayu, sove sovele vayu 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 Sauvez les voyous, sauvez, sauvez les voyous Sauvez les voyous, sauvez, sauvez les voyous Panya za mwenu Ziko mkabati Kenya kikuya Zitamuluma luma Panya za mwenu Ziko mkabati Kenya kikuya Zitam Wanani taka marto Nikona pika msumari kushapo Wanani taka marto Nikona pika msumari kushapo Yeah, wananitaka marto, niko napiga msumari kushapo. Wananitaka marto, niko napiga msumari kushapo. Po, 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 po. Zonal freestyle and garden. Nilianza kama Adama Jigo, onalewa na nitaturu na boy. Yo yo yo. Yeah. Turna boy, turna boy, turna boy. Ouais. Vous avez suivi la performance de l'artiste exceptionnel. Ouais, ouais. À ma piano toujours et toujours et toujours. Nini nakuya. Bon, il nakuya et njoi boro kitenda wili. OK. Assez plutôt kitenda wili. Donc panya za mwenu. Panya za mwenu ni donc ni nouvelle chanson à Turna Boy. Bon mina ba gutwisha tuka kionjo mais bagaskia kesho la kesho aki mina chilili ya bombe donc ni boro njoko mterre quoi. Est-ce que mon tonneste of tia ma conseil mon ma chanson za Adam Turna Boy. Ouais, kuya ko ma conseil za trop ma kuko nyimbo za kushukuru. Tu vois shit nendana kana tulendana na mood quoi. Ouais. Kuko mtu meko na besoin conseil. Kuko la mtu ako. Ouais, besoin chile. Kuko mtu meko na besoin j'étais stressé. Ouais. Kuko mtu mwenye ko na besoin vitu moi vitu vya ku La kupendeja roho yake na swati roho yake napenda kwa happy swati roho yake napenda vitu ya concert. Voilà. Parce que kangala nyimbo za Turna Boy mimi na changa. Mimi nimba nyimbo za
watu wazima mamobali tulimba nyimbo za kuabudu Mungu za Yesu tulimba vitu ya kufavorize vitege tulimba nyimbo za mama donc ni ma style tout ça. Voilà. Single, quoi. Très bien. Donc, Tour da Boy, Tour da Chunga, alors, et les nouvelles chansons. Ouais, ouais. Sur les réseaux sociaux, mon appel à Kuta Futa. Ouais, si réseaux sociaux, ni Tour da Boy, tout. Tour da Boy. Tour da Boy, Facebook. Ni OI, AOI, simplement, parce que Kuna, quoi, un peu confusion. Ni OI. OI, Tour da, comme Tour da Boy. L'homme qui tourne, quoi. Voilà. Ouais, ouais. Na, sans oublier, on a appelé à Nikumbushe Bartiste Angu concernant ma Zéza Tro. Donc, on a fait un remix, il y a. Deka na Big Fizzo. Alors on a ngala mondi aller tout temps ma niveau za publier audio ouais, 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 donc ouais, tout ouais, comme ouais. Processus ya vidéo. Donc bebiko nyuma ni bien mingi tu kanzo ndia sai kwen ka ya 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 Big Fizzo. C'est déjà enregistré quoi donc batchung et tout déjà bon retard. Pas sous l'ambi on a ski quoi. Donc allez vous abonner, allez vous abonner sur toutes les plateformes de l'artiste. Sinon merci d'être passé à la maison, t'es passé avec tes gars. Ouais, je suis passé avec mes managers quoi. Ouais. Celui-là, celui-ci, c'est Léopold Kamanyola. Ouais. Comme on a joué ce qu'est-ce que c'est dans Manimo Tournabo. Léopold Kamanyola. Ouais. Il y a une mbele, il y a baba. Voilà. Il y a une on attaque à baba dans Patiak. Accompagné na Big Brother Wangu na ni Estache. Donc, ni staff ya Tournabo. Merci aussi pour m'accompagner, bro. Guagouane. Voilà, merci d'être passé à la maison. Merci. Voilà, merci Mardoché, toute l'équipe d'Ian Black, Authentique, Marque et Graphics, Gracio Bakora, Jason, toute l'équipe Mishka Prod. Merci à vous, merci d'avoir suivi. Daniel Moutoula, de Mouda Maquette, Monsieur Yves Sangar et toute l'équipe. On se retrouve à la prochaine. Allez, on est ensemble. Good.